In this video, step into the director's chair with me as we dive into the raw and uncut moments of creating some magic movies. Brace yourself and enjoy. What's up, guys? Welcome back to this YouTube channel. It's your boy, Boogie Ventures. Today, in this video today, I'm going to be showing you, we're going to be shooting a short film. So today, this is called a clapper, for those who don't know. Many of you have seen it in movies. It's supposed to clap like this and the scene starts. So come with me, guys, as I show you the behind the scenes of this short film that I'm directing. Come, enjoy. Wow. Hapa si anafaa kurudia. Anaangalia kamera. Kamera pia. Yeah, sasa. Kuja, kujeni. Kuja. Utasimama hapa. Pita. 3, 2, kit. Weka kit hapo juu. Nini nyingine ume? Aha. Gloves zikae karibu na wewe kwa sababu utaziva. Mfanye hivi. Kila kitu iko tayari. Are you ready? Nice. Good. Wewe sera, kwa nini unachukulia? Ilikuwa ni kazi tena. Na nimesema hivi. Mtu kama unaenda choo, enda choo na vitu zako. Wewe cheza tu hivyo unacheza. Kuja hii sasa. Okay. Uko wapi? Uko wapi? Watu watafika hapa. Chai pima. Chai pima. Chai pima. Yes. Chai pima. It's not a joke. Not a joke. It is serious. It's not a walking. It is very serious. If you are not a kidding me, your man will talk get into character. Okay? And you, if this film sells big, what will you call it? How did you feel? You already know, you are already on that character. Na kuna watu, wako na hiyo uoga, hii wiki, kwa sababu wameambiwa, waende wapimwe nini? Unajua kuna mtu anaweza kuangalia na kuuliza, "Mbona uchai pima cha hivi?" Ndio upimo. Ile unakohoa ndio upimo. Wewe ukienda kulala ujiulize, si upimo. Unajua utalala hiyo siku yote. Msichana wako, girlfriend yako, ukijua amekuwa akikucheat na amekucheat na watu wanne. Na amekuwa akienda hivi. Unajua utaanza na vile umekuwa ukikohoa ama vile umekuwa ukiluzi weight. You know, it is not a joke. So this film, we are not doing it to finish our project. We are doing it because we want to speak to someone. Okay? Na tuambie mtu, ukiona girlfriend yako anakuchiti na mtu mmoja, ondokea mapema, mapema. Okay? Tunakuambia wewe kama wewe ni kijana. Kama umekuwa ukifanya 1, 2, 3 na huko, ukiona hii, ukienda kwa room kilala ujiambie, hey, you guys should stop. We mwenyewe ujiambie bila kuambiwa na mtu. Okay? So that is why we are doing this film. So it is no joke. Be in character. Okay? And are you ready? I'm ready. Okay. You? Okay, so scene 2. Scene 2. Scene 2, take 1, roll 1, camera. Yeah.
una okay sasa ndani ngoma ukisema happy birthday mkikaa kama unamgusa na pia usimguse kwa sababu ni driver sawa ngoma hiyo ndio Ingia ndani. 3, 2, 1, go. Excuse me guys, can I have a time with you? Where is everyone? Okay. We are doing a self-awareness campaign at the university for sexually transmitted diseases. So if you don't mind, you can pass by at the clinic area. Sure. Aina noma manze. Yeah, no problem. Muleza. Arabia, welcome. Mission Napia mwelo ni Korea. Ama bado. Mwelo ni Korea.